Kinara wa Azimio One Kenya Coalition Bwana Raila Amolo Odinga amezidi kulia na kusema kwamba hivi sasa maisha yake himo hatarini, taarifa ambayo si ya kawaida kwa sababu watu wengi wamekuwa wakikashifu vikali Bwana Ruto ambaye aliweza kuchukua security guards wake Bwana Raila Amolo Odinga. Na hivi leo taarifa ambayo imeshtua sana ni kwamba kinara huyu amezidi kusema na kunena kwamba maisha yake yamo tabani. Mtazamaji, kabla nikujuze mambo haya yote, tafadhali na kuomba uweze kufinya alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe ili uzidi kuwa wa kwanza atakayepokea taarifa hizi pindi tu zitakapoibuka. Kumbuka ni channel namba moja Igo Kenya ambayo inakuletea taarifa ambazo ni za kushtua sana na ambazo si za kawaida. Mtazamaji, ili uzidi kuzipokea usisahau kufinya kidude ama alama iliyoandikwa neno notification na nyingine iliyoandikwa neno subscribe, bila kusahau pia kutoa maoni yako kwenye comment section. Acha nikiendelea kutafutia taarifa hii kwa kina, tufuatane baadaye nikikuletea yote hayo.